shoga yangu na mie. Safi tu. Mzima. Hey, mzima. Hey. Umesuka. Fundi yenyewe kaniharibu, hajasuka vizuri. Niambie shoga yangu. Mzima. Eh, umepotea. Nipo shoga yangu. Kwanza njoo tukae hapa, nina ubuyu umenikaa. Shoga yangu. Niambie shoga yangu. Safi tu. Umepotea. Sinedanga bwana limenifungia wiki mzima. Eh. Inashio hatari, nimekata hadi shanga zote 10 chini. Eh, pole. Si nilikwambia shoga inunua hata cheni. Umeona eh? Ah, jamani. Shoga. Vipi na yule danga lako? Ah, yule shemeji yako hatari yule. Anataka lale na mimi wiki nzima. Anayo hela. Nikamwambia una hela. Hela anayo. Hela yenyewe itoe wapi? Mambo yenyewe. Nisiongee sana. Hata hafai yule. Tatua hizi kazi. Kaka. Jamani kaka mambo. Kaka umependeza. Umependeza. Mbona umenitaka? Jamani kaka handsome. Ah wewe. Mbona? Nataka kitu vitamu kwa wewe. Wewe wenyewe. Ah wewe wenyewe utaelewa. Tulia, tulia, tulia. Wewe, tulia. Tulia. Kitu mko. Bwana, hii. Tulia. Wewe mwana mzuri tembeaje na mia wewe? Wewe tembea na mia. Toka. Toka. Shoga yangu, shoga yangu ndo vile tena. Nikwambie shoga yangu.